Muungano wa upinzani NASA hii leo umepeleka kampeni zao magharibi mwa nchi, huku kauli mbiu ikiwa ni kuwarai wenyeji kujitokeza 100% kuhakikisha kwamba Rais Uhuru Kenyatta anapelekwa nyumbani katika marudio ya kura ya urais. Kiongozi wa NASA Raila Odinga aliendeleza madai yake kwamba Jubilee iliiba kura za mwezi Agosti, huku akiisuta serikali ya Rais Kenyatta kwa kutaka kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba inasalia madarakani kivyovyote vile. Sasa akamwambia Maraga ati wewe nikirudi tena utaona cha mtema kuni. Sio? Tunasema kabla Uhuru hajarudi kwenda kuadhibu Maraga, nataka kumfundisha yeye adabu. Sio? Hata hivyo, Odinga aliahidi kuwa serikali yake itatenga fedha maalum kuhakikisha kwamba inawasaidia wazee wenye umri zaidi ya miaka 65, akina mama wenye kukidhi mahitaji ya familia peke yao, pamoja na vijana. Odinga, ambaye aliwahi kuwa waziri mkuu, pia aliwaahidi wenyeji wa kaunti ya Vihiga miradi mikubwa ya viwanda ili kuwapa kazi. Tuko na mpango ya kuimarisha uchumi wetu. Sasa gharama ya maisha ni kali sana. Wakenya wanateseka. Wale ambao hawateseki ni wezi kule, sio? Ile ziara yetu ya kuelekea Canaan is on course. NASA ilisisitiza kuwa wafuasi wake watashiriki maandamano ya kutaka marekebisho yafanyike katika tume ya uchaguzi IEBC, pamoja na kupinga mapendekezo ya Jubilee, huku viongozi wa kanda ya magharibi wakimhakikishia Odinga kuwa atapata kura nyingi katika uchaguzi wa marudio. Hatutakubali waweze kuiba kura tena, si ndio? Kwa hivyo asante sana kwa kujitokeza na kupigia baba kura. Na ifikapo mbele kura ikikuja tena tutapatia baba. Raundi hii baba, mimi naomba hawa nyore wenzangu kule Lugari tulitoka wote tukapatia mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na kule jirani wetu ni mtu ya Jubilee anaitwa Ruto. Na nyinyi hapa jirani ni Raila. Mama, ukiona mama mwenzako amusha yeye asubuhi. NASA wanatarajiwa kupeleka kampeni zao katika eneo la Mumias, kaunti ya Kakamega hapo kesho. Majanga Michael, Nipashe Wikendi.